Halo, habari wapenzi watazamaji wa kipindi chako cha Jifunze Kijerumani kwa Kiswahili na mwalimu wako Rashman. Leo hii tumekuja kusoma somo letu la 12 ambalo litakamilika leo hii. Somo la 12 utaweza kujua vitu tofauti vinavyopatikana katika somo lako la 12. Kama ndio kwanza unaangalia video yako hii ya Jifunze Kijerumani na Rashman, usikose kusubscribe channel yako hii ili uweze kupata video nyingine za masomo haya ya Jifunze Kijerumani na mwalimu wako Rashman. Leo somo letu la 12 ambalo litatufundisha kusema ndio au hapana wakati unapopata swali. Je, jinsi gani unaweza kumuuliza mwenzako swali ili wewe ya kujibu kwamba ndio au hapana katika kutumia verb sein ya mimi ni au wewe ni, na vile vile utaweza kujua na vingine pia tumeweka huku chini ili uweze kufahamu jinsi gani unaweza kumuuliza mwenzako kwa kupitia njia hii. Somo letu la 12 halitokuwa kubwa sana, isipokuwa kwamba linahitaji mazingatio ili uweze kuwa makini katika kumuuliza mtu pamoja na kujibiwa. Hili somo la 12, naamini ukipata masomo mengine 8 tu mbele utaweza kuzungumza kidogo Kijerumani. Leo hii naanza kukuonesha zaidi mwanga jinsi gani unaweza kuzungumza Kijerumani. Kaa tayari kwa kupata somo lako la 12. Somo letu la 12 kuna kitu kinaitwa Die Fragen. Manake ni maswali. Die Fragen manake ni maswali. Swali likiwa moja nasema Die Frage, lakini mikiwa mengi inaonyesha Die Fragen inamalizia na N. Hii N kwenye Kijerumani itakuja kusoma hapo mbele, lakini N kwenye Kijerumani inakuwa inaonyesha sana, inaashiria sana wingi. N inaashiria sana wingi. Kuna maneno mengi sana katika nouns hizo, unaweza ukamalizia N lakini ukitia N inakuwa tayari ni plural. Lakini tutakuja kusoma somo letu hilo maalum. Sasa Die Fragen manake ni maswali. Halafu hapa tunaandika kitu ya manake ndio, na hapa pana kitu kinaitwa nein manake ni hapana. Ya ndio, nein hapana. Jinsi gani unaweza kukataa nein au unaweza kukubali ya, manake hapana au ndio. Sasa kaa tayari uangalie mifano hii ya sentence ambazo zilizokuwepo hapa, jinsi gani unaweza kuuliza na jinsi gani unaweza kujibu. Katika somo letu la mwanzo, katika somo lililopita tulisoma east air au best do au I do best au air east. Tulisoma au ich bin, lakini hapa tumeiona best imeanza mwanzo. Halafu imekuja do ndo manake subject. Kwa hiyo best ikianza mwanzo inatumaanisha nini? Best ikianza mwanzo inamaanisha kwamba hili ni swali unauliza. Mfano kwamba kwenye Kiingereza you are, lakini mtu akianza are you, ina maana kwamba ile are verb sein imeanza mwanzo tayari pale, imeashiria ni swali. Kwa hiyo hapa sentence yetu imeashiria ni swali. Kwa mfano, best do Ali. Best do Ali. Manake nini? Wewe ni Ali, anakuuliza. Wewe ni Ali, jibu lake litakuwa ndio au hapana. East air Klaus. East air Klaus. Manake nini? Wewe ni Klaus, jibu lake litakuwa ndio au hapana. Tuangalieni majibu yake yanavyokuwa, halafu tuweze kutizama na maswala yetu ya mawili ya mwisho ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo tuanze tuyajibu maswala yetu haya. Best do Ali, manake wewe ni Ali, kwa Kiingereza tunasema are you Ali. Na east air Klaus, is he Klaus, manake yeye ni Klaus. Kwa hiyo hapa tutaweza kujua majibu yetu ya ndio au hapana. Tunaanza na jibu letu la mwanzo katika hili, tunasema best do Ali, tunasema ndio mimi ni Ali. Ukiulizwa wewe ni Ali, utasema ndio mimi ni Ali. Kwa hiyo utasema hapa, jibu lako utaanza kusema ya, utasema ya, maana yake nini? Ndio. Halafu unasema ich bin Ali. Ya, ich bin Ali. Unasema je, ndio mimi ni Ali. Umeulizwa best do Ali,
bist du Ali? Unasema ya, ich bin Ali. Ya, ich bin Ali. Maanake mimi ni Ali. Kwa hiyo tutizame swali hilo hilo tena kwa kulikataa linakuwa vipi? Kwa hiyo unaweza ukasema kwa kukataa linakuwa utasema nein. Unaandika nein maanake hapana. Nein maanake hapana. Ich bin not. Mimi sio. Kwa hiyo sio. Ukikataa kwa jina kama hili la mtu, unakataa kwa nafsi, inakuwa tunaandika kitu kinachoitwa nicht. Nicht. Nein, ich bin nicht. Hapana, mimi sio. Nein, hapana, ich bin nicht Ali. Ich bin nicht Ali. Hapana, mimi sio Ali. Tumeulizwa, bist du Ali? Tumesema jibu letu la kwanza, ya, ich bin Ali. Ndio, mimi ni Ali. Au nein, ich bin nicht Ali. Au hapana, mimi sio Ali. Na swali la pili linakuja, ist er? Is he? Is he Klaus? Is er Klaus? Is he Klaus? Sasa jibu tunasema ndio, tunasema ya, er ist Klaus. Ya, er ist Klaus. Manake nini? Ndio, huyu ni Klaus. Au ndio, yeye ni Klaus. Kwa umeona jinsi gani unavyoulizwa halafu jinsi gani unavyojibu. Kwa hiyo umeulizwa ist er Klaus? Ya, er ist Klaus. Umeona ist inavyotumika kwa mtu wa tatu kwamba yeye ni Klaus. Kwa hiyo hapa ukitaka kujibu no, kwa hiyo unasema tu hapa nein. Maana yake ndio hapana. Er ist nicht Klaus. Er ist nicht Klaus. Hapana, yeye sio Klaus. Swali lako limekuja. Ist er Klaus? Ist er Klaus? Nasema nein, er ist nicht Klaus. Au ya, er ist Klaus. Maanake ndio, yeye ni Klaus. Hapana, yeye sio Klaus. Kwa nicht manake sio. Unasema ich bin nicht Rashid. Ich bin nicht Rashman. Sio Rashman. Ich bin Rashman. Ich bin nicht Rashman. Mimi sio Rashman. Kwa hiyo unauliza unajibu kwamba nicht inakukataa wewe ambaye unaizungumza au kile kitu chengine ambacho kinakubalika kutumia nicht. Manake nicht unatumia pale ambapo kile noun au lile jina au lile nomino unaloitumia kwamba haina article ndio unaweza kukataa kwa nicht. Ikiwa imo article utakataa kwa negative article, lakini ikiwa hamna, kwa hiyo wewe utakataa kwa nicht. Kwa hiyo hapa tumeona jinsi gani masuala yetu yalivyoulizwa na jinsi gani tulivyoyajibu. Haya majibu ya kwanza ni ndio na hapana, na hili jibu la kwanza ndio na hapana. Sasa tuna viulizo vyetu viwili, majina ya kuuliza mawili. Kuna kitu cha mwanzo kinaitwa vo maana yake ni wapi, na kuna la pili linaitwa vea maana yake ni nani. Kwa hiyo ukiulizwa vo maana yake wapi, alafu ukiulizwa vea maana yake ni nani, kwa una uwezo wa kuuliza hapa. Kwa mfano labda mimi nauliza vo ist Ali? Vo ist Ali maana yake nini? Yuko wapi Ali? Yuko wapi Ali? So vo ist Ali maana yake Ali yuko wapi. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuuliza, na hapa vile vile kwa unaweza kutumia hili vo ist Ali. Wo ist Ali? Yuko wapi Ali? Wo ist Ali? Yuko wapi Ali? Umeona swali lako unauliza? Wo ist Rashman? Yuko wapi Rashman? Wo ist Joseph? Yuko wapi Joseph? Kwa hiyo Jerumani wanasema Joseph. Kwa sababu
J tunaita Y kwa Kijerumani. Nakumbuka masomo yako ya nyuma, jinsi gani yanakufahamisha jinsi gani ya kusoma. Kwa hiyo hapa wo ist Ali imekuonyesha kwamba yuko wapi Ali. Au unaweza kuuliza wo ist er? Yuko wapi huyu? Nani pengine Ali mnamjua? Unaweza wo ist er? Yuko wapi huyu? Ah, er ist da. Er ist da. Maana yake ni huyu yuko hapa. Au er ist da, huyu yuko hapa. Da maana yake ni hapa. Kwa hiyo hapa unasema wo ist Ali? Ali ist da. Ali huyu hapa au yuko pale. Kwa hiyo da maana yake pale au dort maana yake ni pale. Kwa hiyo hapa naandika da maana yake pale au kule au unaweza kuzungumza dort. Vile vile ina maana moja. Kule zaidi. Da uda dort. Da dot. Maana kama alikuwepo karibu na alikuwepo pale mbali. Kwa hiyo vo itakuuliza kwamba jinsi gani unaweza kumuuliza mtu yuko wapi. Unataka kujua sehemu ambaye alipo, kwa utamuuliza vo ist Ali. Na halafu ya pili tuna kitu kinachoitwa where. Where maana yake nani? Kwa Kiingereza tunasema who. Nani? Where. Kwa hiyo hii where itaweza kuuliza vile vile kwamba where east air. Kwa mfano labda swala letu kama hii, where is air? Where is air? Huyu ni nani? Where is air? Huyu ni nani? Au unaweza kuuliza where is z? Huyu ni nani lakini mwanamke? Where is z? Huyu ni nani lakini mwanamke? Kwa hiyo where is Ali? Ali ni yupi? Au kitu kama hicho. Kwa hiyo unasema where is air? Eh? Nani huyu? Eh? Where beast do? Where beast do? Who are you? Umeona mfano mzuri ulivyokuja eh? Where beast do? Who are you? Yeye atasema ich bin Rashman. Mimi ni Rashman. Ah, okay. Kwa hiyo where maana yake ni who au nani? Kwa hiyo hapa nasema where beast do. Kwa mfano labda tuulize hapa where beast do. Where beast do? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Where beast do? Kwa hiyo hapa imeweza kukamilishia jinsi gani unaweza kuuliza, na hivi tulivyouliza kwa beast do est air, unaweza kuuliza kwa plural vile vile. Zin zi ia zai au zai ia, unaweza kuuliza vile vile. Hakuna tofauti yoyote, isipokuwa hapa tumekupa mifano jinsi gani uweze kuelewa kwa mara moja kwa haraka sana, ili uweze kufanya mazoezi kidogo kidogo. Jitahidi sana kuweza kusoma Kijerumani ili uweze kukikamilisha lugha yako ya Kijerumani. Useme huwezi, sema naweza na ninazidi kusoma. Haya, kwa hiyo hii ni somo lako la 12 limeweza kukufundisha jinsi gani unaweza kuuliza na jinsi gani unaweza kukataa. Usisahau kujua kwamba ya ndo ndio na nae ndo hapana, halafu usisahau kujua nicht manake not, hapana, kwamba kukataa zaidi. Mimi mwalimu wako Rashman nimekukamilishia somo la 12, subiri somo lako la 13 karibuni linaingia tena hapa kuweza jinsi gani ya kuweza kukijua Kijerumani. Usisahau kusubscribe channel yako ili uweze kuona video nyingine zinazokuja na wengine zaidi wapate kuona jinsi gani mwalimu wako Rashman anatoa mafunzo ya Kijerumani. Asanteni sana na kutakeni siku njema. Bye bye.